Sasa mimi naitwa Astawa na niko na miwa, sijui kama mnaweza kuja mkate. Hata mimi sitaki permit, hakuna haja ya permit. Kile ninafanya, nataka hata mkuje mkate, alafu mniundie tu sukari yangu. Hii ni miwa nyingi sana. Hii miwa ina sijakata, lakini inaona ndamaza hii inaweza kuwa lori kama 1, 2, 3 ina. Inaweza fika nini? Nini 10? Nini chikoroko? Ah sorry. Nini tractor 10. Na hata badala ya kuwauzia, mimi sitaki niwauzie. Mimi nataka niwalipe penye mtanifanyia kazi. Mara hapa mngone za sukari. Nasikia siwezi nunua sukari shilingi 150 wakati niko na miwa. Na hapa mngone muunde tu sukari miwa yangu alafu mniwekee sukari yangu. Miwa iko sasa zipenye ngere ndo na ndio miwa mukari hata nasikia. Miwa inakomaa sana hicho. Mkuja hata okay, ndio masomo yanaendelea. Hello. I'm going to go to the house.